Ngeo kije ni yako mwambie si sawa wewe kuingia na wapagani kwenye kinyanganyiro cha kitu fulani, alafu mpagani akashinda. Hairuhusiwi. Kataa. Goma. Kataa aina hiyo ya maisha. Kataa huo ukawaida. Kataa ukawaida wa kupoteza. Kataa ukawaida wa kuwa kawaida. Sasa usiongee na mimi, ongea na jirani yako, mwambie kataa kuwa kawaida. Kataa kuwa wa kawaida. Kataa kuyapeleka mambo yako kiukawaida. Maisha yako yanapaswa kuwa bora kuliko mwanzo kabla hujamjua Yesu. Kazi kila mtu anaweza kupata, lakini kazi ambayo Mungu aliweka mkono wake, mtumishi wa Mungu, inaonekana kwa vitendo vyake na ishara zake. Ajira kila mtu anaweza kupata, lakini ajira ambayo Mungu aliweka mkono wake inakaa tofauti fulani. Biashara na faida kila mtu anaweza kupata, monitors. Biashara na faida kila mtu anaweza kupata, lakini biashara na faida ambayo Mungu ameweka mkono wake ina utofauti. Hello? Yes. Hello? Mpagani anaweza kuolewa na kuoa, na mlokole naye anaweza kuolewa na kuoa, lakini ndoa ambayo Mungu ameweka mkono wake ina utofauti. Amen. Wote tunaweza tukajenga nyumba, lakini nyumba ambayo Mungu ameweka mkono wake ina utofauti. Ndio maana baada ya kuokoka, baada ya watu kumwamini Yesu Kristo, baada ya watu kumfuata Kristo kuwa Bwana mwokozi wa maisha yao, Yesu akaona haitoshi kuacha hivi hivi. Niwape cha ziada, anasema hivi, nitawapa nyinyi msaidizi. Msaidizi haupewi kama hauna agenda moja. Msaidizi haupewi kama yule ambaye anakupa huyo msaidizi hana nia ya kutaka kuona ukifanya extra mile. We are given a helper because God is expecting us to go extra mile from normal men. Tunapewa msaidizi kwa sababu Mungu anatarajia sisi twende mile zaidi, twende mbali zaidi kuliko wanadamu wa kawaida. If you have the Holy Spirit na unafanya unayofanya watu wa kawaida, huna cha kuwatisha, huna cha kuwasumbua, hata ushuhuda huwezi kuwapa. Huwezi hata kuwashuhudia watu waje kwa Yesu. Huwezi kwa sababu atakwambia hivi, shida zako ndio shida zetu. Unalala tunapolala. Unaamka tunapoamka. Hakuna utofauti na sisi. Lazima Mungu atuwekee kionjo ambacho kitakuwa na maisha ya tofauti ambayo watu wa duniani wakiaona. Biblia inasema hivi, hivyo nuru yenu, nyinyi mmeitwa nuru, hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu. Nuru iangazike kanisani. Na hii ni vizuri sana watoto wa Mungu tukajua kwamba tunapojazwa Roho Mtakatifu na kujaa nguvu za Mungu, hatuonyeshi show kanisani. Siseme mchungaji anipi nafasi.